Usiku analoga mchana, ona giza, ona mchawi huyo giza. Ona giza, ona mchawi huyo giza. Usiku analoga mchana, ona mchawi huyo giza. Ona giza, tazama mbele giza sioni. Kitamba cheusi nimefungwa mimi, hakika nipo gizani. Sielewi siku ya kifo changu itakavyokuwa. Atanichukua mwanadamu, sielewi. Atanichukua ama Mungu, sielewi. Atanichukua mwanadamu, sielewi. Maana niko gizani, natamani nifahamu kesho yangu. Maana ulimwengu unaniandama. Nimeamini bundi anatumwa, mchawi mtu. Ona mchawi huyo nakindege tena. Picha linaanza elo za kuzi. Umenimisi nimekumisi pia. Yaani wewe umeshindwa kwenda kuhudhuria huko msibani, hivi unawaza nini? Unawaza nini hapo ulipo? Bwana, kwanza mimi sijaenda msibani, msiba hujazikwa. Hata kama tumezika. Shida mwanamke wewe, unaongea sana. Sio naongea sana. Bwana mkufa kwa uzembe wao wenyewe. Yaani niache kufanya kazi zangu, waanze kutafuta hela, nianze kuhangaika na mambo ya misiba kwa watu waliokufa kwa kujitakia. Kweli mke wangu, sina muda wa kupoteza sasa hivi. Kwa hiyo hata wazazi wako wewe walikufa kwa uzembe wao wenyewe. Niliama kule kwa kukimbia kuja kuanza maisha mapya huku. Kule tumeishi kwa aibu, kwa mesemango, kwa dharau, nikaamua kuja kuishi maisha huku. Hata ulivyoenda kule mimi sijapenda kabisa. Wewe ungeacha wapambane wenyewe bwana. Kama wewe upo, alafu hapa nilipo na hii hali niliyokuwa nayo ndio kinachonifanya mimi natoka naenda kusaidiana na watu huko nje. Wewe mwenyewe hapo ipo kazi zako za kusafiri. Unategemea ukiondoka hapa nyuma mimi ananisaidia nani? Kila siku unasafiri, kila siku waga na kusaidia nani? Aha, kila siku unaondoka na nisaidiaga nani? Kumbe hujui aneni saidiaga Kidudu mapenzi kitatua. Kidudu mapenzi kitatua. Kidudu mapenzi kitatua. Kidudu mapenzi kitatua. Shikamoo. Marahaba, ujambo? Jambo shangazi. Za wewe? Safi, za nyumbani huko? Mimi si jambo. Pitiku hiyo, kusaidia shangazi. Ndio mboga yenyewe vijijini. Shangazi? Mimi nimekuja na shida. Shida gani mwanangu? Shangazi mama hapa. Shangazi mimi ni mjamzito. Shida nani? Mwanangu, hata siku moja sijawahi kukuona hapa. Leo naanza kuniletea matatizo. Mimi shangazi. Ya nani hiyo mimba? Yapati shangazi. Yapati wewe mwanangu? Huyo. We, si una rafiki yako ndiye anayetembea naye? Shangazi na wewe. Mnashiana sahani na rafiki yako? Elo za kuzi. Umenimisi nimekumisi pia. Mambo vipi waligani mpenzi ulisema. Zile vimeseji na vikopa ndo ulivyoteka tu nikwambie. Baada ya kunipa ndo ukanivuruga mazima. Niko peke yangu nilijivunia. Kwa yale makisi aminia. Baada ya kupata ulichokijia. Alafu unachosema wewe eti siwezi kwenda, sijui kisa sijui ni. Sasa kwa taarifa kama ujui, yule pale yule ndo ananisaidiaga huko. Tatizo mwanamke wewe, yani umezoea kuongea, yani kila kitu wewe ni kuongea, alafu ni mwanamke tu. Eti unapoongea na mimi inabidi unaangalia na maneno ya kuongea, sio unanifokea tu kama mimi mtoto wako. Lazima nikufokee, mimi sio mwanamke ambaye kila kitu niitikie tu, mimi sio mama ndio, upo. Mwanaume ambaye sio muelewa mimi siwezi kuendelea naye, upo. Wewe unakuwa muda wote una mawazo hasi, kwa nini usio na mawazo chanya? Hapo ulipo kijana. Kwa hiyo huo umri uliokuwa nao una uhakika kabisa. Unajua kwamba wewe huo ujana utakufa na uzima wako huo. Unajua mbele.
Yaani mimi nimetoka zangu huko nimechoka na makazi, nikasema nirudi nyumbani nipumzike, nafika hapa tena makelele. Bora tu niondoke. Nenda, hata ukienda hapa panaitwa mtakuja, utarudi tu na nitaendelea kukwambia ukweli. Muone kwanza suruali ile. Yaani mimi nachukia wanaume wa namna hiyo wasiokuwa waelewa. Sijui kwa nini niliolewa nao. Na kindege tena. Herepetwa Kayombo. Nakuona upo kwenye round na mambo yako. Nakuona ndugu yangu. Hapa ndoka hivi nyumbani kwako. Huko. Nenda hivi bani, maana sio nyumbani kwako nilikuwa na boy wa Zanzibar. Nikaona nikufikishie mapema kabla sijaelewa, maana najua ili benga ili ungo ili dishi likiingia tu madude tayari ningesema hadharani au ningesahau option mbele. Kwa hiyo nikasema nifike nikufikishie ujumbe boyo. Lakini nimekukosa. Niambie saizi. Hapana. Mimi siwezi nikakwambia, maana na mtego nimeweka sehemu. Huo mtego. Ukitegeka, ukifyatuka, pwacha. Nitakwambia, lakini usipofyatuka upate. Swaiba, tangia lini ukaanza kunificha? Niambie bwana. Halo. Mimi nachoka. Si ubuyu. Nitakupa surprise moja ukiniambia. Surprise? Ni surprise. Yeah. Umenisahau? Mimi nakujua mzama surprise. Yeah. Nilimkuta shemeji sehemu akiwa na kidume. Naza elo za kuzidi. Umenimisi nimekumisi pia. Mambo vipi waligani mpenzi ulisema. Zile vimeseji na vikopa ndo ulivyoteka tu nikwambie. Baada ya kunipa ndo ukanivuruga mazima. Niko peke yangu nilijivunia kwa yale makisi aminia. Baada ya kupata ulichokijia ukazima kimya. Umempata sasa kaposta aliyempenda. Alifuata nini kwako? Kama alitaji fedha. Shangazi. Hamna nini tena mwanangu? Mimi nimebamba kwa sababu Pati aliniahidi atanioa. Aniambia atanioa. Taishi naye. Kwa maana kaniambia nimzalie afu atanioa. Yeye mwenyewe anajua hiyo? Hapana shangazi. Ombi langu shangazi, nilikuwa naomba umpe taarifa, msaidie kumfikishia taarifa hii Pati shangazi. Mimi nimeogopa kumwambia. Ila tunachoshukuru sisi, pia mimi mwenyewe natamani kuita mjukuu. Sina mjukuu. Ila sasa tutajitahidi. Tunataka tupeleke barua kwa wazazi wako. Upo tayari? Jamani. Hapa nyumbani sina mjukuu hata kucheza naye. Sawa shangazi. Mimi nafurahi kusikia, ila naomba nifikishie taarifa shangazi yangu. Basi karibu, jisikie huko nyumbani, relax. Sipo, fungu mimi naweka hapa. Utakuwa unachukua unga, utapika ugali na mwezio mtakula. Haya shangazi, mimi nashukuru. Acha basi mimi nikuache. Haya, karibu. Haya shangazi. Nimeaso mbali nimetoka na jasho lanitililika. Nimeaso mbali nimetoka na jasho Wana maaba ndindindi. Wakapigana busu mwa. Mimi nikabaki Shemeji mke wa Sare au? Mke wako. My wife. Mke wako yani busu mpaka mdomo umehama, ameenda kubambandula kwenye mdomo mwenzake bambandu kuweka. Nikasema nikuelekeze wewe kuepo, nikampa siri yangu anitunzie. Na ameahidi ataitunza, lakini kwa kitu ambacho ameniahidi. Subiria kama kitatiki. Ndafika nikupe uboyo wako kwamba mke wako nimemfumania. Ili nisitoe siri kwako, inatakiwa nipe hivi. Unataka uone maungo ya mke ya wifi yako? Sio maungo tu, yani labi. Usifanye hivyo bwana. Wifi yako yule. Hewa. Subiri. Nina surprise.
Mimi bingwa wa nini? Wa surprise. Mzee wa nini? Surprise. Nimewahi kukuangusha? Subiri, fumba macho tuone. Fumba macho tuone. Fumba macho. Subiri, fumba macho tuone. Nimefumba sioni. Mfumba? Changanya haya. Subiri, ngoja. Macho tuone. Subiri. Fumba, usifumbue. Bado goli moja ya mwisho, dakika 90. Umeongeza dakika hiyo? 90. Ya, umo. Wezoni. Changia mate. Weka. Yes. You are good. Kamata nitoe. Ngapi hizo? Hizo ziko 3. Ngapi hizo? Ziko 3. Sasikia. Akikurejeshea majibu sikubali. Nenda kachili hiyo. Okay? UFC yako bwana. Alo. Nachoka. Basi. Doe. Mimi na muda natumia maji, sabuni, utamu. Hiyo ndio fursa. Isichangamkie. Nikishinda kupata mafuta nitatumia foma. Wajinga ndo wali wao. Zile vimeseji na vikopa ndo ulivyoteka tu nikwambie. Baada ya kunipa ndo ukanivuruga mazima. Niko peke yangu nilijivunia kwa yale makisi aminia. Baada ya kupata ulichokijia ukazima kimya. Umempata sasa kaposta aliyempenda. Alifuata nini kwako? Kama litaji fedha ungempange. Nimeaso mbali nimetoka na jasho lanitililika. Nimeaso mbali nimetoka na jasho lanitililika. Sombali nimetoka na jasho lanitililika. Nimeaso mbali nimetoka na jasho lanitililika. Sombali nimetoka na jasho lanitililika. Nimeaso mbali nimetoka na jasho lanitililika. Baby, mambo? Poa. Baada ya kupumzika. Mbaya. Naelewa. Isitoshe mimi nimekumisi ndio maana niko hapa mpenzi wangu. Kilichotokea hapa kijijini, wewe ndio unarudi leo. Ulikuja kufanya nini? Nahitaji uwepo wako ndio maana nimekufuata mpenzi. Ulinitelekeza. Mimi na mamangu ulinitelekeza kwa matatizo yote niliyopata. Kabla mamangu hajafariki na alipofariki. Ukaniacha mwenyewe. Na isitoshe bado mnasambaza maneno ambayo sio mazuri. Anazidi kuniumiza mimi. Mamangu amekufa kwa ugonjwa wa ukimwi. Maneno yamesambaa sana hapa kijijini. Na wewe bado unaunga mkono watu wanaosema wewe. Imeniumiza sana. Nangu hapa kijijini kuna vitu vya ajabu sana. Maana matukio yanafuatana. Sema siala, kumbe hata yeye umeiona. Yaani kuna vitu vingine so lazima kila mtu ashirikishwe. Sijui unanielewa? Kitu ambacho kinasikitisha. Kipindi cha nyuma mambo ya kuwepo kabisa, lakini kwa hivyo karibuni tumwachie Mungu. Maana kila mtu saizi anachotakiwa afanye vitu vyake. Tukisema tuendelee kusema mipango ya Mungu. Hii hali inaendelea kila siku. Ndio hivyo yani. Lakini sisi vijana kuna kitu mbili tufanye. Kitu gani ambacho unakifikiria kufanya? Kwanza tungekutana vijana wote. Halafu tungeangalia kitu gani tungekubaliana cha kufanya. Wazo zuri. Oya. Hivyo utoto utaacha lini? Utoto utaacha lini? Mara ngapi nakukataa usinizoee?
au unataka mimi nikufanye kitu gani ambacho ukielewe? Pili, mimi sikuhitaji. Kama unavyoelewa, ila na desturi za hapa kijijini kwamba mtu yoyote ambaye atakufa kwa starehe zake mwenyewe, hususani kama ugonjwa akiupata wa ngoma, ukimwi, tunazungumzia ni ukimwi, kwamba sisi vijana wote haturuhusiwi kwenda kushiriki mazishi. Ndio maana mimi sikutokea, sio kama nimekutenga wewe, mimi nilimtenga mamako. Nakuchukia sana. Lakini ndio maana mimi niko hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha. Tuishi kama zamani. Moyo wangu bado unakuhitaji. Sihitaji kukuona. Wewe baki na msamaha wako na uondoke. Sihitaji kukuona mimi. Ona mchawi huyo, usiku analoga mchana. Ona mchawi huyo, ona mchawi huyo, usiku analoga mchana. Ona mchawi huyo, tizama mbele giza sioni, kitamba cheusi nimefungwa mimi, hakika nipo gizani. Sielewi siku ya kifo changu itakavyokuwa. Atanichukua mwanadamu selewi, atanichukua ama Mungu selewi, atanichukua mwanadamu selewi. Maana niko gizani na tamaa. Kwani unielewi? Mimi katika maisha yangu sitamani kuwa na mwanamke ambaye namwambia anipatie mtoto anizalii. In short, sitaki wanawake tasa. Nahisi unanielewa. Na sitaji mazoea na wewe. Pati. Huyu mwanamke sijui ana akili gani sijui. Kila siku namuelekeza aachane na mimi, simuhitaji. Ye kila siku, yani kila nakupita kama luba ananingangania mimi. Sawa, lakini mimi nawaza hapa njiani Pati. Uelewi, nimemfuata kwao, nimemuelekeza. Kila sehemu unakutana naye namuelekeza. Simuhitaji, aniache. Pili, nakwambia tena, hii ni mara ya mwisho. Tusonane wabaya. Kuanzia sasa hivi, popote utaponiona, narudia tena, usinizoee. Tupitane tu kama tujuani. Unaweza kaniacha. Kidudu mapenzi kitatua. Sawa. Kidudu mapenzi kitatua. Achana naye. Nimeaso bali nimetoka na jasho lanitililika. Mke wangu, ni nini kile ambacho nafanya? Unanidhalilisha kama mumeo. Una tabia mbaya sana mke wangu. Hata wewe mwenyewe kwa wanadamu unajua unachokifanya kwamba unakosea. Ni mambo gani haya? Ni nini nikifanya juu yako? Angalia, juzi nimekufumania na mkusanya unga. Isitoshe, rafiki yangu amekufumania wewe upo na mwanaume vichocholoni. Haukuishia hapo. Ukataka rafiki yangu asinipe ile siri. Ukataka umpe ngono. Mke wangu, mbona mimi nakupenda? Sio vizuri unavyonifanyia. Wewe ni mwanadamu. Jua kwamba mimi naumia, moyo wangu unauma. Nimekubali kuingia kwenye matatizo kwa sababu yako. Mbona unanifanyia hivyo lakini? Sawa Mungu, nikuelewa. Kwanza nitangulize samahani kwa sababu najua nimekosea pakubwa sana. Yote nilifanya hivyo nilipitiwa tu kwa sababu mume wangu. Kwanza naomba upunguze pombe. Maana ukitoka kwenye pombe ukija ndani unalala tu. Hata mimi nikikuhitaji ndo kwanza unanigeuzia miguu. Nakindege tena. Tifa, nishakwambia mara ngapi kwa nakupenda na hutaki kunielewa? Wewe tena. Hivi mara ngapi siku sio ukatae usisimamishe sehemu yote? Sawa, najua hilo, lakini hata mimi pia nake kupenda kama wanaume wengine. Tazama, nataka kubwa sana kwenye moyo wangu. Nakuomba basi unielewe. Nishakwambia kwa na mpenzi wangu kaka.
Ipi kipi ambacho usichokielewa hapo? Nina mpenzi wangu. Hilo sio tatizo. Nitakusubiria muda wote utakaponiambia kuwa una nafasi. Hilo sio shida kwangu. Nitasubiria. Oya. Vipi? Mbona unapenda sasa kuingia kwenye anga zangu? Mara ngapi nimekukataza kupitia hichi kitu? Kwani kuna shida gani mimi nikimpenda huyu? Yeye amkwambia nani yake? Kasema kuwa na mpenzi wake. Mpenzi wake ni nani? Lakini hiyo sio tija. Oya, sikilize. Mimi huo uni wa baba yako, sifa mbaya za baba yako zifanye ukatuvimbia mtani. Mimi nitakukalisha. Hiyo sio shida, lakini mimi ndo unamuelewa. Oya, mimi nitakukalisha. Kwani kuna shida gani kwani? Kule poa babu. Hakuna shida mimi nikimpenda, kwani kuna tatizo? Sasa nakupa unyo leo mara ya mwisho. Huyu Latifa ni mpenzi wangu mimi. Nitapokutana naye popote pale, nitapokuona popote pale, kichwa chako kitakuwa halali yangu. Mzee nagaramia. Mzee nimependa. Hapa pana wanawake kibao tu. Sikufundishi mapenzi, sikufundishi kutafuta wanawake. Ila nakukumbusha, kuna wanawake kibao tu, tafuta mwanamke mwingine. Mimi nitakukalisha babu. Mimi sio hivyo. Fala wewe. Nimeaso mbali nimetoka na jasho lanitililika. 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 Nakuomba nisamehe. Kwani nimekosea. Sitarudia tena. Haina shida, mimi nimekusamehe. Shida yake ya nyumba tu utapata. Sawa mume wangu, nimekuelewa. Tena fadhali leo upo mkavu kabisa, pombe ujanywa. Ninachokuomba sasa, twende tuingie ndani. Unajua ni muda mrefu sana. Mimi ni mwanamke kama wanawake wengine. Haki ya ndani inahitajika, na na mimi wewe unanikizi. Muda ninakuhitaji wewe, unanipatia. Sawa mume wangu. Baada ya tukishamaliza, nenda kupikia chakula na kuwekea maji, unaoga, unaenda kwenye mizunguko yangu. Sawa? Zile vimeseji na vikopa kopa ndo ulivyoteka tu nikwambie. Baada ya kunipa ndo ukanivuruga mazima. Niko peke yangu nilijivunia kwa yale makisi aminia. Baada ya kupata ulichokijia ukazima kimya kimya. Umepata sasa kaposta aliyempenda, alifuata nini kwako? Kama litaji fedha ungeenda kuliko kutesa moyo wako. Pili, mambo vipi? Safi mambo. Fresh. Yanda, bora hata nimeonana ndugu yangu. Mniambie. Kwanza kabisa Pili, mama pole kwa kitu kilichotokea pale unajua. Achana naye, ashapita tu. Usifuatilie, achana naye. Siwezi kuachana naye. Unajua kwa msichana kama wewe, mrembo kama wewe, kwa kile kilichotokea pale inakuwa sio poa. Amna, katika maisha ni tunazoea kila hali, so achana nazo. Kawaida. Ila usijali. Tuachane nayo. Unajua mimi pale kuna vitu nataka kuongea, lakini niko na mwisho tunaonekana naleta mambo ambayo sio. Tuachane kwanza na yale yaliyopita, basi nirejee kwenye point. Unajua Pili, wewe ni msichana mmoja mzuri sana. Mwanaume yoyote yule lijali akikutazama haishi kuvutiwa na hisia na wewe. Ila sema tu hisia tumetofautiana. Kuna yule mwingine anahitaji kujenga maisha na wewe, anahitaji kujenga malengo na wewe. Lakini wengine ndio kama hivi, waumizaji, watesaji. Asante. Subiri kwanza Pili. Dada, hii ndoto ambayo dada nilioiota. Unajua inatisha. Unakumbuka hapa msibani nililala? Nilivyolala dada, nimekuja kuamka, nimekuja kujikuta sehemu hiyo ambaye inatisha. Unajua dada inatisha. Unajua inatisha dadangu. Hapo nimekuja kujikuta dada ni mjamzito. Mjamzito tena? Ndio ni mjamzito. Sasa kingine si cha kuogopesha zaidi dadangu. Kitaka kutoka hivi. Na kutaka kuna kitu kinanizuia. Kina kama kuna uzio hivi. Kingejibu kutoka dadangu kuna uzio. Sasa kingine sasa ambacho nakwambia dadangu, kila siku na kiota. Yule mkaka ambaye namutaga ambaye si lake hata siifahamu, nimemwona tena dadangu. Ili ni tatizo. Acha ile leo nichukue nafasi nikwambie ukweli wa moyo wangu. Pili, nakupenda sana. Hivi nikuulize swali. Wewe na Pati umetofautiana nini? Wewe si ndo Pati na Pati si ndo wewe? So wewe uko aina gani na yeye aina gani? Nisikize kwanza Pili.
mimi na Pati kuna vitu vile tumetofautiana. Kikubwa sana ambacho hujajua. Pati ndo kama hivi mtesaji, aangalie thamani ya mtu, lakini mimi nahitaji nikufanye wewe wa thamani, wewe wa maisha yangu. Sihitaji nikuumize tena katika maisha yako kamwe. Ndio tofauti ya mimi na Pati. Yeye ni mtesaji, mimi mpendaji, nakupenda sana. Pati kaniacha kwa vile sizai. Labda kweli sizai au uzazi wangu wa mbali siwezi nikajua, ya Mungu ni mengi. Wote niacha kwa vipi? Kitaendea ni yao wapi? Kidogo mapenzi kitatua. Ona mchawi huyo. Ona gizani. Ona mchawi huyo. Na kindege tena. Picha linaanza elo za kuzidi. Umenimisi nimekumisi pia. Mambo vipi waligani mpenzi ulisema. Zile vimeseji na vikopa ndo ulivyoteka tu nikwambie. Baada ya kunipa ndo ukanivuruga mazima. Niko peke yangu